Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, karibu tena kwenye channel yetu. Leo nataka nikuonyeshe mahali ambapo Wayahudi wanaabudia, mahali ambapo ulikuwepo ule lile hekalu la kwanza la Suleimani. Twende tupaone. Nadhani unapaona huu ndo ukuta wa Western Wall, ambako kulikuwa mbele huko kuna ule msikiti wa Al-Aqsa na Dome of the Rock, ambayo ilijengwa baada ya Wayahudi kuhamishwa kipindi cha mwaka wa 70 baada ya hekalu lao kubomolewa na jemedali Tito ambaye alikuwa ni mtoto wa Kaisari Adrian, ambaye Kaisari alikuwa katili sana huyo. Sasa Wayahudi waliondolewa katika mji wao, wakahamishwa, wakatolewa kabisa. Hekalu lao likabomolewa na Wapalestina wakaja wakapakuta mahali hapo hapatumiki. Nadhani ndio hapo unapopaona. Ule ndio ukuta wa Western Wall, ule pale ambao unauona uko mbele pale. Huku kwenye anaonyesha kidole huyu mtu ni kuna sinagogi lao, ambao ni sinagogi, lakini huku kuna kumegawanyika, huku wanawake, huku ni wanaume. Unakoona huku anakoenda ni kwa wanaume, kule alikokuacha ni kwa kule ni kwa ajili ya wanawake kule alikokuacha, lakini hapa tunaona sehemu ya kutawazia, wanatawaza Wayahudi sina kama kawaida yao na desturi zao. Tunaona hata wakati wa Yesu waliwahukumu wanafunzi wa Yesu, walipowaona watawazi wakawaona kama ni watu tofauti sana. Nadhani unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Mathayo utajua. Huku anakoelekea ni kwenye synagogue. Synagogue ilipo hapa hapa katika ukuta wa Western Wall. Kuna sehemu ya synagogue huko kwenye mlango anakoelekea. Hii ni synagogue lao, na huku ndo utawakuta wale marabis wa Wayahudi, marabis wa Wayahudi. Ya Wayahudi nisha kuambia kwamba Wayahudi bado wana system ya ile Rabbis system, kama vile tunavyomuona Yesu alimuita rabbi, na wenyewe bado wanao marabi ambao wanafundisha. Tunamuona kama yule mzee pale, yeye ni msimamizi au ni rabbi, na rabbis wako wengi. Na kipindi hichi ni kipindi cha sherehe kubwa, au wanasema wenyewe ni siku ya msamaha, shaku, nadhani kama sikosei wanatamka kwa lugha yake blani. Hebu tusikize. Naweza kumsikia huyo rabbi anavyozungumza, anawafundisha watu jinsi ya kushika Torati, anazungumzia na masuala ya Torati, anaisoma Torati kama alivyoagiza Musa. Na wanalia hadi kulia, wanalalamika, wanaomba kwa nguvu, kwa maana wanajua kabisa Mungu atawasaidia, kwa maana wao wanajua kabisa yupo Masihi wao. Walishamkataa Yesu, wanajua yupo anakuja Masihi. Nakumbuka niisha kuambia kwamba Masihi wanaomsubiria Wayahudi atakuwa anaitwa Masihi Dajjal, ambaye atakuwa mpinga Kristo, ambaye ataingia mkataba nao kwa muda wa miaka 7, miaka 3.5 atawapa raha, atawajengea na hekalu. Miaka 3.5 ile ya mwisho itakuwa ni miaka ya mateso sana. Tumeona ile sinagogi, huu ndo ukuta wa Western Wall. Sasa huu ndo ukuta wa Western Wall, pale ambapo wanaomba, na namna wanapoomba ndivyo wanapoomba hivyo. Wanaomba, analia kwa Mungu, wanamuita, wanatangaza Torati yao. Na utaona anamzungumza kabisa Mungu, anasema Adonai. Lakini wanajiandaa kumpokea mpinga Kristo. Nakumbuka katika nchi ya Jerusalem saizi, Benjamin Netanyahu waziri wao ameisha piga marufuku injili kuhubiriwa. Mkikamatwa unahubiri injili ni kesi kubwa sana, miezi 3, miezi 6 jela na adhabu mbalimbali.
kwa maana wao wanaamini kwamba yupo masihi wao ambaye anakuja. Sasa wanaona kama Wakristo ambao wanahubiri injili wanawaconvert watu au wanawabadilisha watu wamwamini Yesu. Sasa wao hawataki mtu anayehubiri anayewabadilisha watu kutoka kwenye dini zao, kutoka kwenye madhehebu yao, Zionist sijui nini, kwenye dini zao ambazo zenyewe zipo huko. Najua na wenyewe wana madhehebu yao hawa Wayahudi. Huo ni ukuta wa Western, naona hiki ni kipindi cha sherehe kwao, wanasherekea na kumwomba Mungu. Hapa ni Wayahudi kutoka kila mahali duniani kote, ni siku ya sherehe kama vile tunavyosema sisi Christmas, si Pasaka, na wenyewe ni siku yao ya sherehe. Na hichi ni kitabu cha mwongozo wa maombi kwa Kiebrania, Hebrews kwa Kiebrania. Na kumbuka hao wana vitabu vya Torati tu vya Musa ambavyo wanavisoma, Torati ya Musa na baadhi ya vitabu vya manabii, na ndicho ndo msimamo wao. Lakini kumbuka nimeshasema kwamba wanajiandaa kumpokea yule wanamuita Masihi Dajjal. Masihi Dajjal ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo kwa Wayahudi kwao anakuja kama mkombozi, kwa maana ya kwamba wenyewe Wayahudi nia yao kubwa na kitu wanachokihitaji hapa ni hekalu. Hekalu lao lirudi, ibada zao zirudi. Sasa yule mpinga Kristo atakuja, atasababisha hekalu hilo lirudi kwa kubomoa huo msikiti wa Rexa na Dome of the Rock. Lakini pia atakomesha vita pale Mashariki ya Kati, vita vya Wapalestina. Na huyo mpinga Kristo tumeshaona saizi kuna dini mpya imeanzishwa inaitwa Christism, yani muunganiko wa dini zote, wakisema kwamba watoto wa Abraham wamerudi mahali pamoja. Sasa huyo mpinga Kristo atatumia huo umoja wa dini kusababisha haya mambo yatokee. Kwa Waislamu wataishiwa nguvu, watavunjwa nguvu wakiunganishwa pamoja, na wataruhusu hilo hekalu lijengwe na huo msikiti utabomolewa. Hii ni ibada kamili sasa. Hii ni ibada yao kamili. Wasikilize jinsi wanavyoomba, jinsi wanavyolalamika. Na nilisha kuambia kwamba kipindi cha dhiki kuu kimekaribia kwa kiwango cha juu sana, na maandalizi yake ndo kama hayo. Unaona Wayahudi wako tayari kabisa, wanalia, wanamsubiria yule mpinga Kristo. Wanamsubiria Masihi wao. Wanamsubiria Masihi wao. Na ukienda Mkristo saizi wameanza kuwafukuza hadi Wakristo ambao wanatembelea mji huu, wameanza kuwafukuza na kuwatimua katika huu ukuta wa Western Wall. Hawawataki kabisa Wakristo. Yaani hawahitaji kabisa Wakristo, wameanza kuwafukuza, hawawataki katika huu ukuta wa Western Wall. Kwa sababu wao hawamwamini Yesu, wala waamini kwamba Yesu ndiye Masihi. Kwa ile miaka mitatu na nusu ambayo watapigwa kwa kiwango cha juu, watapigwa baada ya kumgundua mpinga Kristo kwamba siye Masihi. Kwa sababu miaka mitatu na nusu wataingia mkataba naye kwa furaha, wakifurahia. Unaona kule ambako ni sinagogi wamejaa. Hivyo mpenzi mtazamaji, tunavyokuambia mambo yote tunayokuelekeza na kukuambia kuhusiana na dhiki kuu, mpinga Kristo, kuhusiana na hali halisi katika taifa la Wayahudi. Kumbuka niisha kuambia kwamba indiketa kuu ya kipindi cha mwisho ni Israeli pale. Wayahudi tihali wameshajiandaa kumpokea huyo Masihi Dajjal kwa nguvu na maandalizi yapo juu sana.
na nilisha kuambia kwamba kalenda ya Mungu ya mataifa na kalenda ya Mungu ya kanisa viko mwishoni, kwa viko mwishoni kabisa, tuko katika kanisa la mwisho, na saizi natakiwa ianze kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli imalizie, kwa maana majuma 69 alishaisha, limebakia juma moja la 70 ambalo na lenye lina mgawanyo wa aina mbili, miaka mitatu na nusu ya kwanza ya raha na mkataba wa amani, na miaka mitatu ya nanusu ile ya dhiki kuu ambapo taifa litapigwa kwa kiwango cha juu baada ya kutambua kwamba waliyemkubali mara ya pili huyo mpinga Kristo siye masihi, watamtangaza Yesu hadharani kwamba ni masihi wao. Wayahudi pia watakuja kurudi kugeuka kutubu baada ya huyo mpinga Kristo kutaka kusimamisha chukizo la uharibifu katika analie karulao au kusimamisha sanamu yake. Watamkataa, watampinga, ndipo watakuja kugundua kwamba walikosea, watamtangaza Yesu kuwa ni masihi. Kwa ukuta wa Western Yondo huu hapo na uona ambao ulibakia katika lile hekalu, yani ulibakia kipande kilichobakia ndicho hicho. Kwa Mungu akusaidie sana kutubu, mkubali Yesu, wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Mambo ndo kama haya tunayahubiri kwa kukuelekeza kwa Biblia, lakini pia kwa video, ili uone kwamba mambo yanayoendelea pale Mashariki ya Kati ni mambo ya aina gani. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Matukio yote ambayo yametabiriwa kwenye Biblia na vitu vyote ambavyo vimetabiriwa kwenye Biblia vimeisha kamilika kwa kiwango cha juu. Mungu akusaidie. Tubu leo, muamini Yesu. Wakati uliokubalika ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Hakuna wakati mwingine ambao unaweza kumwamini Yesu, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote isipokuwa kwa Yesu tu. Na kuna wakati mwingine ambapo wokovu utatokea isipokuwa saa hizi, kipindi hiki cha neema, kwa maana kinakuja kipindi ambacho kanisa litanyakuliwa, kitaingia kipindi cha dhiki kuu, watu watapata wokovu kwa taabu, na baada ya dhiki kuu kutakuwa hakuna tena mlango wa neema, lango liko wazi. Kuna tenzi moja inasema kwamba lango liko wazi saa hizi ni lango liko wazi. Kuna wakati lango hilo litafungwa, ndugu yangu, hutaweza tena, kutakuwa kuna neema tena, kuna upendeleo tena. Mungu amefungua lango lake sasa. Mungu akusaidie, akuokoe, akutoe kwenye shida. Mwambie Mungu nisamee, mwambie Mungu nitakase, mwambie Mungu nisamee na tubu kwako, niondolee uovu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, nitakase na uovu wote, narudi kwako kama mtoto wako. Mungu atakurejea, Mungu atakupenda, Mungu atakuinua, Mungu atakulinda, atakugeuza kutoka mtoto wake. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.